Bwana Yesu asifiwe. Habari za saizi, karibu sana, karibu kwenye YouTube channel hii, na kama wewe ni mgeni, naomba usisahau kusubscribe na kulike. Leo mada yetu inahusiana na tabia 5 kifikra zinazoweza kubadilisha maisha yako kama kijana. Tabia 5 kifikra zinazoweza kubadilisha maisha yako kama kijana. Tabia ya kwanza ni kuamka mapema kila siku. Mambo yote mazuri huanza kwa kuamka mapema kila siku. Wewe kama kijana unahitaji kuamka mapema. Kuamka mapema kutakusaidia kupangilia siku yako, ikiwemo ni pamoja na kusali na kumshukuru Mungu. Kuangalia kama kuna changamoto zozote ambazo utakumbana nazo kwa siku husika, umejipangaje nazo. Lakini kutakupa kuweza kupangilia ratiba yako vizuri ya siku, na kama kuna mabadiliko, wewe kama kijana utaweza kufanya hayo mabadiliko kwa wakati. Lakini kingine, wewe kama kijana yawezekana unafanya kazi sehemu, itakusaidia kuweza kuwahi na kufanya kazi zako katika ufanisi mkubwa. Tabia nyingine ni tabia ya kusoma kila siku. Kusoma kila siku, lengo kubwa ni kuongeza maarifa kwenye eneo ambalo unalifanya au eneo ambalo kijana umeitiwa. Kwa hiyo wewe kama kijana mwenzangu unahitaji kuhakikisha kwamba unapata maarifa kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Kwa mfano wewe umeitwa kwenye kusudi, labda wewe ni la kufundisha, unafanya kazi ya kufundisha, labda ni mwalimu. Hakikisha unakuwa na elimu kubwa kuhusu kitu kila ambacho unakifundisha. Lakini kwa mfano kama wewe ni mjuzi wa kitu fulani kama kijana, lazima utafute maarifa ya kutosha kuhusiana na kile kitu. Kwa hiyo utasoma vitabu vinavyohusiana na kile kitu, lakini pia utahakikisha kwamba unafuatilia sehemu zingine ama wataalamu wengine ambao wako bora zaidi katika maeneo yale, ili kuweza kuwa na maarifa ya kutosha. Hii itaongeza ufanisi katika utendaji wako wa kila siku. Sasa tabia nyingine ya 3 kifikra ni kupanga malengo kila siku. Sasa ni kitu kibaya kijana kuamka hana malengo yoyote mpaka jioni, kufanya bila malengo, yani giza, blind, bila malengo yoyote. Unahitaji kama kijana uweze kuianza siku na kuimaliza siku kwa ratiba. Lazima uhakikishe kwamba utakapoamka utaanzia wapi mpaka utakapokuja kulala, ratiba yako ikoje. Kwa hiyo unaandika kama kijana, unaandika kwenye notebook yako, unaandika kwamba mimi siku yangu ya leo kuanzia muda huu mpaka muda huu nitakuwa na matukio kadhaa kwa muda fulani. Umeainisha kila tukio kwa kuliandika, na hivyo inakusaidia hata pia unapofika mwisho wa siku kuhakikisha kwamba kutathmini, unaweza kutathmini sasa kama leo nimeweza kutekeleza yale majukumu ambayo mimi nilipanga kuyafanya kwenye siku yangu husika. Kwa hiyo itakusaidia sana. Na wewe kama kijana usiamue tu kwamba uamke tu na bila kuwa na mwelekeo wowote ule. Itakufanya kumaliza siku haujafanya kitu chochote ambacho ni cha muhimu zaidi, hasa kwenye kazi unaoifanya au kusudi ambalo umeitiwa. Lakini kingine, tabia ya 5 ni kuepuka kuahirisha. Tabia ya ahirisha jambo. Ama kwenye tabia ya kuahirisha jambo, vijana wengi kwa sasa hivi wanayo matamanio makubwa kwenye maisha yao. Wanazo ndoto, wanao malengo ambao wanataka kuyafikia, ni makubwa kuliko hali walizonazo kwa sasa hivi. Lakini yanahitaji kuchukua udhubutu wa kufanya, wa kupiga hatua, wa kuanza, hajaishi kwenye hatua gani. Sasa unapokuwa ni mtu wa kuahirisha, wewe kama kijana unakuwa ni mtu wa kuahirisha, nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, nitafanya, zinakuwa nyingi. Nitafanya zinavuta muda, unakuwa ni mrefu, haujapiga hatua hata moja kwenye kazi ambayo pengine Mungu amekuitia, au kwenye kazi ambayo ni ya kitaaluma lakini unahitaji kuiboresha au kukuza wigo wako wa uelewa pamoja na uwezo au ufanisi wa kufanya jambo. Kwa hiyo wewe kama kijana unahitaji kuhakikisha kwamba kila unapokuwa unajua unapaswa kufanya kitu fulani, ufanye muda huo. Wakati unaokubalika siku zote ni wakati wa sasa. Wakati unaokubalika ni sasa, ni muda huu. Kwa hiyo kama kijana, hata unapomaliza kusikiliza video hii, unatamani ufanye jambo fulani ambalo unahisi ni msukumo ambao unatoka ndani, ni maelekezo ambayo unayapata kwa Mungu, hakikisha unaanza mara moja. Andika, weka malengo na unaanza mara moja. Usisubiri mazingira yawe ya kufaa. Tabia nyingine ya 5 kifikra ambayo unatakiwa uende nayo ni hakikisha unajiunganisha na watu wenye malengo. Jiunganishe na watu wenye malengo. Ikiwezekana watu unaojiunganisha nao kama kijana wao wanakuzidi. Aidha wanakuzidi uwezo kitaaluma, uwezo katika huduma fulani.
uzoefu katika kazi fulani, uzoefu katika jambo fulani. Sasa kama unakuwa umejiunganisha na watu kama wale, wewe kama kijana utapata nafasi ya kujifunza zaidi ili uweze kukua. Kumbuka, kuna watu unaweza kuungana nao wakakuvuta nyuma, wakakufanya ushindwe kuweza kutimiza malengo yako ya kila siku ama kurudi nyuma zaidi na ulipokuwa. Lakini kuna watu utakaoungana nao watakuvuta, watu ambao wanaweza kukusukuma kusema kwamba fanya hichi kitu, watu ambao wanaweza kukukosoa, watu ambao wanaweza kukufundisha na kukuelekeza. Hao ndio watu unaopaswa kujiunganisha nao, kwa sababu katika kila hatua ya maisha ya mwanadamu imefichwa katika fikra, imefichwa katika kutafsiri mambo na kuamua na kufanya maamuzi yaliyo yenye busara. Hivyo hizi ndizo sifa ama tabia 5 kifikira zinazoweza kukubadilisha wewe kama kijana kuweza kupiga au kukuchukua kutoka kwenye hatua moja uliopo kwenda kwenye hatua nyingine ya juu sana. Asante sana na kwa kunisikiliza. Bila shaka umeweza kujifunza zaidi, na ili uweze kuendelea kufuatilia mafundisho mbalimbali kwenye YouTube channel yangu hii, ninaomba uweze kusubscribe, kulike, ili uendelee kupata taarifa kwamba ni muda gani utahitaji kufuatilia. Asante sana, Mungu akubariki sana. Amen.